Je, umewahi kutafakari mchakato mgumu wa jinsi basi linavyosafiri kutoka viwanda vingi vya China hadi kwenye barabara zenye jua nyingi za Tanzania? Ni safari inayozunguka maelfu ya maili kuvuka mipaka, bahari na mabara. Safari inaanza katika viwanda vya utengenezaji wa China, ambapo wafanyakazi wenye ujuzi hutumia mchanganyiko wa ujuzi wa kibinadamu na mashine ya juu ili kuunganisha kila basi. Mara mabasi yanapojengwa kikamilifu, kukaguliwa kwa ubora na kupitisha ukaguzi wote muhimu, husukumwa kwenye trela iliyoundwa mahususi kwa hatua inayofuata ya safari yao. Hatua ya pili inahusisha kusafirisha mabasi haya hadi bandari ya karibu kupitia barabara zenye shughuli nyingi za Uchina. Trela hizi husafirisha mabasi hadi kwenye meli zinazosubiri. Ni mpangilio makini wa vifaa kuhakikisha kuwa kila basi linafika bandarini kwa wakati na katika hali nzuri. Mara tu kwenye bandari, mabehewa haya ya usafirishaji wa umma hupakiwa kwa uangalifu kwenye meli za mizigo. Utaratibu huu ni maridadi ya usahihi na wakati. Kila basi hupelekwa kwenye meli kisha huwekwa salama ili kuzuia harakati zozote wakati wa safari ya baharini. Hatua ya tatu ni kuona meli hizi za mizigo zikivuka eneo kubwa la bahari ya Pasifiki, bahari ya Hindi na hatimaye kutia nanga kwenye bandari ya Tanzania. Ni safari inayochukua wiki kadhaa, pamoja na meli ukatiza kwenye mawimbi makubwa. Mara baada ya meli kutia nanga Tanzania, mabasi yanashushwa kwa uangalifu. Kila basi hutoka nje kwenye meli na kuingizwa kwenye trela kwa hatua ya mwisho ya safari. Hii inahusisha kusafirisha mabasi hadi mwisho, ambapo mabasi haya atapanda abiria kwenda kuangalia mandhari nzuri ya Tanzania. Kwa muhtasari, safari ya basi kutoka China hadi Tanzania ni mchakato wa hatua mbalimbali unaohusisha upangaji na upangaji makini. Huanzia katika viwanda vya utengenezaji wa China na mabasi kisha kusafirishwa hadi bandari ya karibu. Kutoka hapo hupakiwa kwenye meli za mizigo na kuvushwa kupitia bahari hadi Tanzania. Baada ya kuwasili hupakuliwa na kusafirishwa hadi mwisho wa mwisho. Safari hii ni zaidi ya uhamisho wa bidhaa. Ni ushahidi wa werevu wa binadamu na nguvu ya biashara ya kimataifa. Ni ukumbusho wa jinsi ulimwengu wetu ulivyounganishwa na jinsi basi katika mitaa ya Tanzania linavyoweza kuanza safari yake katika kiwanda kilicho umbali wa maelfu ya maili nchini China. Ni ukumbusho wa jinsi ulimwengu wetu ulivyounganishwa na jinsi basi katika mitaa ya Tanzania linavyoweza kuanza safari yake katika kiwanda kilicho umbali wa maelfu ya maili nchini China. Ni ukumbusho wa jinsi ulimwengu wetu ulivyounganishwa na jinsi basi katika mitaa ya Tanzania linavyoweza kuanza safari yake katika kiwanda kilicho umbali wa maelfu ya maili nchini China.